Naam, mwanafunzi wangu wa darasa la sita au la saba na kusabahi, ujambo? Nami pia sijambo. Hapo ulipo, huenda ikawa unachukua kishuka chako au chamcha, kama umechukua tayari, umebarizi hapo. Ni wakati mzuri ambao Mungu ametujalia tuendelee na masomo ya mtandaoni. Kama nilivyokuahidi, ahadi ni deni, ya kwamba katika somo lijalo ambalo ni hili tutaangazia ngeli, na leo somo hilo ndilo hilo ambalo tuko nalo, kuangalia kuhusu ngeli. Mwanafunzi wangu, ngeli ni sehemu kuu ama ni mojawapo ya sehemu kuu za sarufi katika lugha ya Kiswahili. Kama hujui ngeli, haujui Kiswahili, kwa sababu ngeli ni umoja na wingi. Kwa hivyo lazima unapozungumza ama unapoandika uzingatie sarufi ama ngeli katika umoja na wingi, ili uweze kueleweka vizuri. Kwa hivyo twende moja kwa moja katika somo letu la leo ambalo ni ngeli. Sema ngeli. Ngeli. Naam, ngeli ni nini? Ngeli inamaanisha, ngeli ni kundi la nomino za Kiswahili kwa kuzingatia uwiano wa sarufi. Tulisema nomino ni majina. Majina yote duniani yamewekwa katika makundi mbalimbali kuzingatia uwiano wa sarufi, yaani katika umoja na wingi. Nomino hizo katika sentensi zinawiana ama zinaenda vizuri, zinapelekana vizuri. Mwanafunzi, kuna ngeli 12, nazo ni awa, ui, kivi, liya, uya, yaya, izi, uzi, uu, kuku, ii, na pakumu. Ngeli huandikwa kwa herufi kubwa, na kuna ngeli ibuka ambazo ni aa, ni ngeli ya Mungu. Mungu tu ni umoja peke yake, kwa hivyo huwezi ukasema ni awa. Kwa hivyo Mungu wa kweli ni mmoja tu, kwa hivyo Mungu anakuwa katika ngeli ya aa. Tulisema Kiswahili ni lugha ambayo ilizaliwa na Waarabu na Wabantu wa pwani wakati wa ukoloni, na hivyo kinaendelea kukua na kusanifika na kuboreka. Ngeli ilitoka mbali, ilikuwa ni umoja na wingi, ama vile nomino yenyewe inavyoanza katika umoja na katika wingi. Kwa mfano, ilikuwa ni mi ama mwa. Mwa ni mtu, watu. Mwalimu, walimu. Mmi, mti, miti. Mwembe, miembe. Lakini sasa hatuangalii vile nomino zinaanza, tunaangalia fungu tenzi. Tutaangalia tukiendelea fungu tenzi ni nini na ngeli utokana na viambishi ngeli katika fungu tenzi. Kwa hivyo kuna ngeli ibuka, nazo ni aa, ngeli ya Mungu, na kuna ngeli ya lili. Kwa hivyo hapa kuna jua. Jua ni moja tu, kwa hivyo huwezi ukasema ni ngeli ya li ya, inabaki kuwa ngeli ya li, maana kwa sababu jua ni moja, kwa hivyo lili. Kuna ngeli ya kiki. Kiki ni ngeli ya lugha, kwa mfano Kiswahili. Hakuna wingi wa Kiswahili, hakuna Viswahili. Kwa hivyo Kiswahili kinapendwa. Kiswahili kinapendwa, kinabaki hivyo hivyo ki. Kuna ngeli ya vivi. Kwa mfano vita, hakuna umoja wa vita, hatuseme ni kita. Vita, vita. Kwa hivyo vita vimechacha, vita vimechacha. Kwa hivyo ni ngeli ya vivi. Vile vile kuna hizo ni ngeli ibuka, ngeli ya aa, ngeli ya kiki, ngeli ya lili, ngeli ya vivi. Mwanafunzi, tuendelee
Tumesema ngeli, kwa mfano awa, a ni umoja, upande wa kushoto ni umoja, alafu upande wa kulia, kwa mfano wa ni wingi, ni viambishi, ngeli, viangeli, katika umoja na wingi. Kwa hivyo, tumejua ngeli ni nomino, ama ni kundi la nomino, zinawekwa pamoja, nomino hizo katika umoja na wingi, zinawiana kisarufi. Kwa hivyo, makundi ni au 12, na kuna yale makundi nomino ibuka hizo 4, na leo tutajikita katika ngeli moja peke yake ambayo ni a wa. Tukao tukiangalia ngeli tukizichambua kwa kina. Naam, mwanafunzi, ngeli ya awa ni ngeli, ngeli hii ina nomino za viumbe wote ambao wana uhai. Hivyo viumbe wote ambao wako na uhai wana au viumbe, hayo majina ama hizo nomino za hao viumbe huwa zinakusanywa pamoja katika ngeli moja, nayo ni a wa. Hapa isipokuwa mimea. Mimea kisayansi kuna uhai, lakini Kiswahili haina uhai. Kwa hivyo usijumuishe mimea katika ngeli ya awa, kwa sababu Kiswahili mimea haina uhai. Alafu pia tumesema viumbe hawa, viumbe ni vimeumbwa na Mungu. Kwa hivyo kama vina uhai ni awa, kama havina uhai na kuwa kivi. Kwa mfano milima, mlima ni kiumbe cha Mungu, lakini mtu ni kiumbe wa Mungu. Tutachambua zaidi. Kwa hivyo katika pia tumesema katika hali ya wastan au kawaida. Kwa hivyo viumbe hawa katika hali ya kawaida, yani si ukubwa na si udogo, katika hali ya kawaida ama wastan, ndio ziko katika ngeli ya awa. Wanafunzi, katika udogo, kwa mfano kijitu, japo kina uhai, japo kina uhai, kinaondoka ngeli ya awa, inaingia ngeli ya kivi. Kijitu kimeenda, vijitu vimeenda, kwa sababu ni hali ya udogo. Kwa hivyo awa ni viumbe wenye uhai katika hali ya wastan au kawaida. Mfano, kuna watu wote duniani, wanyama wote wa msituni na wanyumbani. Wanyumbani wanaitwa hoa ama mifugo. Kuna wadudu, tunajua wadudu ni wadogo. Kuna samaki, kisawe chake ni nswi. Kuna ndege, kisawe chake ni nyuni. Vimelea ni wadudu ambao wananyonya damu, wanategemea damu kutoka kwa wanyama au watu. Alafu kuna maiti. Mwanafunzi, maiti japo maiti hana uhai, ni mtu ambaye amekufa kwa heshima, kwa sababu ni binadamu, anabakia katika ngeli ya awa. Kwa hivyo nasema maiti amezikwa. Kwa wingi maiti wamezikwa. Na mnyama akifa, huo ni mzoga. Mzoga inabadilika na kuwa ngeli ya ue. Mzoga umeliwa. Mizoga imeliwa. Kumbuka kuna wale wanyama ambao wanakula mizoga. Mwanafunzi, malaika pia ni mfano wa ngeli ya awa, ama ni kiumbe. Ni viumbe wa mbinguni. Mwanafunzi, nimekupatia mifano hapo michache. Watu, nimekupatia kilema awa, useme kilema kimeenda, sema kilema ameenda. Tarishi awa, tarishi ni yule ambaye anafanya kazi ofisini ama mhazili. Kuna mwalimu kama mimi hapa, mwanafunzi kama wewe hapo, mwizi. Kwa hivyo watu hawa, watu na kazi zao ama watu na tabia zao. Mwizi ni tabia mbaya. Kwa hivyo mwizi ni nomino katika ngeli ya awa. Wanyama, kuna simba, kuna mbuzi, kinyonga, sungura. Mwanafunzi hapo utaongeza mifano pia. Kuna wadudu kama nzi, panzi, nzige. Nzige wanasumbua kweli. Siafu, kaa, chungu. Kuna samaki au nswi kama papa,
Mkunga, Kambare, Tafi, Ng'onda. Mkunga pia mwanafunzi ni mtu ama ni mtu ambaye anasaidia wanawake wajawazito kujifungua. Kuna ndege au nyuni kama tai, mwewe, njiwa, sigi, heroe, kuku, bata. Mwanafunzi, hapo awali tumeona ya kwamba katika fungu tenzi, nomino hizi uchukua kiambishi a umoja na wa wingi. Fungu tenzi mwanafunzi ni neno ambalo liko na kitenzi na liko na viambishi mbalimbali, kiambishi cha nafsi, kiambishi cha ya kiambishi ngeli na pia kiambishi cha wakati. Kwa mfano, mkunga amemvua mkunga mkubwa. Amemvua ni fungu tenzi. Tunaona kuna a ni kiambishi nafsi katika nafsi ya tatu moja. Me ni kiambishi cha wakati timilifu ama mfuko uliopita. Pia ni kiambishi cha nafsi katika nafsi ya tatu moja. Kwa hivyo hapo a ni kiambishi ngeli. Alafu kwa wingi wakunga wamewavua mikunga wakubwa. Kwa hivyo mkunga mtu wingi wake ni wakunga na mkunga samaki wingi wake ni mikunga. Tumeona hapo kuna a na wa viambishi ngeli katika fungu tenzi. Ndizo tunapata ngeli hapo. Kwa hivyo mwanafunzi, kujua ngeli ni kujua umoja na wingi wa nomino na fungu tenzi. Kwa hivyo utapata viambishi ngeli na hizo ndizo ngeli zenyewe. Nimekupatia mifano hapo ya sarufi katika umoja na wingi. Tuliangalia vivumishi mbalimbali na viwakilishi. Mwanafunzi, nimekupatia pale vivumishi pekee, enye, nasema mwenye. Kwa umoja na wingi, wenye. Alafu enyewe, unasema mwenyewe, kwa wingi wenyewe. Kama ningine, unasema mwingine, na kama hakuna mwingine, kama ni katika swali, katika viteuzi, hakuna mwingine, basi angalia mwingine. Mwingine pia inakubalika, lakini mwingine ndio iko sahihi zaidi. Kwa wingi ni wengine. Kuna ngineo, nisema, tunaweka kiambishi tamati, hapo, mwingineye. Sababu yeye ni kiambishi cha ngeli ya awa, wengineo. Alafu, ote, oote unasema yeyote, kwa wingi wowote. Kama ni ote unasema wote, nisema ote haina umoja, ni katika wingi. Katika ngeli ya awa. Vimilikishi, nasema yangu, zetu. Hapa sana sana mwanafunzi katika ukoo, shangazi yangu, shangazi zetu. Rafiki yangu, rafiki zetu au marafiki zetu. Jirani yangu, jirani zetu au majirani zetu. Mwanafunzi, hapa kwa wangu na wetu, unatumia majina ya ukoo ambayo yanaanza na mu. Kwa mfano mjomba wangu, wajomba wetu. Mpwa wangu, wapwa wetu, na kadhalika. Alafu kuna wako, wenu, vile vile, hiyo nafsi ya pili, nafsi ya tatu, wake, wao. Katika viashiria, unatumia huyu kwa umoja na wingi ni awa. Hiyo ni karibu sana. Mbali kidogo huyo, hao. Mbali sana yule, wale. Kisitiza, kuashiria, unasema yuyu, huyu. Wawa, hawa. Yuyo, huyo. Wawa, hawa. Alafu, yuyo, huyo ni umoja. Wao, hao. Hapa ni wao, hao. Si hao, hao. Wao, hao. Alafu, mbali sana, yule, yule. Wale, wale. Tulisema, ukisisitiza, mbali sana, ibadiliki. Nabaki tu, yule, yule, wale, wale. Katika idadi, tunasema kuna idadi kamili na kuna idadi tegemezi. Idadi kamili au kamili kuna moja, wawili, watatu, wanne, watano, wanane.
Sita ni idadi ambayo ni tasa au kapa, haichukui kiambishi. Sita, saba, tisa, kumi, ishirini, mia, elfu, laki, tulio na milioni. Alafu kuja kwa viulizi, umoja unasema yupi. Alafu kwa wingi, unaweza ukasema wapi au wepi. Alafu ngapi unasema wangapi. Ngapi inachukua kiambishi, wangapi katika wingi. Hakuna umoja. Alafu gani inabaki vile vile. Gani, haichukui kiambishi. Kwa hivyo mtu gani, watu gani. Wachache, hiyo ni idadi ambayo ni isiyodhihirika. Kwa hivyo wachache inachukua kiambishi. Ngi inakuwa wengi, inakuwa wadogo. Na wadogo namaanisha si wakubwa, usimaanishe wachache. Alafu kuna nafsi. Virejeshi nafsi, kwa mfano na ye. Na o. Mtu huyo naye au nao. Alafu matumizi ya ndii ya kukubali, ndii huwa inakubali. Unasema ndiye, yeye ndiye, wao ndio. Alafu ukikanusha unasema si ye, si o, na si siyo, hapo hakuna wae. Alafu kirejeshi amba, ambaye, kwa umoja, kwa wingi, ambao. Alafu unganifu nafsi katika orodha, nafasi katika orodha, mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa kumi, wa kumi na mmoja, wa kumi na moja. Mwanafunzi, hapo kuna siri, kuna nafasi katikati ya wa na hiyo idadi. Kaitwa nafasi katika orodha. Alafu kuna vumishi sifa ambayo ni tegemezi, mweusi. Kwa wingi weusi. Hodari ni sifa ambayo ni kapa au tasa, haichukui kiambishi. Hodari, bora, maridadi na kadhalika. Alafu nafsi kwa umoja, mimi ni, sisi tu. Nafsi ya pili, wewe u, nyinyi m. Nafsi ya tatu, yeye a, wao wa. Mwanafunzi, tanbihi, yani ni muhimu pia kujua umoja na wingi, kama tulivyosema, wa nomino katika ngeli hii. Kwa mfano, nyani wingi wake ni manyani. Seremala inakuwa maseremala. Mtume inakuwa mitume. Mwanafunzi, mtume ni nomino. Alafu kuna mtume kitenzi. Mtume akalete maji. Kwa wingi inakuwa watume wakalete maji. Mtume huyu akalete maji. Watume hawa wakalete maji. Kwa hivyo, mtume nomino wingi ni mitume. Lakini mtume kitenzi wingi ni watume. Alafu kuna dada. Mwanafunzi, katika ukoo, dada, tusemi wadada ama madada. Sawa kabisa seme akina dada. Matumizi ya kina na akina. Akina ni kundi moja. Alafu kina ni makundi mawili. Kwa mfano kina dada na kaka. Alafu majeruhi, anabaki vile vile majeruhi katika umoja na wingi. Usiseme jeruhi. Majeruhi ni mtu ambaye amejeruhiwa ama ameumia. Kwa hivyo, akiwa mmoja, majeruhi. Wakiwa wengi, majeruhi. Mwanafunzi, angeli ya awa, kuna ukisema yeye ni mwingi wa akili, unamaanisha ana akili nyingi. Na ukisema yeye ni mchache wa kiburi, unamaanisha hana kiburi. Mwanafunzi, kufikia hapo, kuna mifano tutapitia pamoja ya maswali ya ngeli ya awa katika sarufi, alafu nitakuachia zoezi. Kwa hivyo kuna mifano hapa mitano. Mfano wa kwanza unasema, maelezo, jaza pengo kwa jibu sahihi. Ng'ombe, pengo, waliochinjwa katika sherehe ile. Ng'ombe pengo waliochinjwa katika sherehe ile. Hapa kuna viteuzi, ngapi na wangapi. Tulisema ngapi ni kiulizi cha idadi, na kiulizi hiki kinachukua kiambishi. Kwa hivyo ngeli ya awa tunasema wa ngapi. Kwa hivyo jibu ni kupigia mstari, nikakukolezea hapo, ama nikakuekea rangi tofauti. Kwa hivyo jibu ni wangapi. Ng'ombe wangapi waliochinjwa katika sherehe ile. Mfano wa pili, tulinunua mikunga pengo. Mikunga yote au wote. Mikunga wana uhai.
ni samaki wako na uhai. Kwa hivyo nimekupatia mifano hapo nyuma ya sarufi, tukaona katika wote tunasema wote. Kwa hivyo jibu ni wote. Tulinunua mikunga wote. Itakuwa ni sahihi kisarufi. Mfano wa tatu, kondoo pengo jirani hula nyasi nyingi. Kondoo ya. Wanafunzi, kondoo katika umoja na wingi inabaki tu kondoo. Kwa hivyo unaangalia kiambishi ama aunganifu, nasema wa jirani kwa umoja na wingi. Alafu mfano wa nne, mwanafunzi pengo alijitahidi. Hapo umepewa viteuzi, mwenye alijitahidi, mwenyewe alijitahidi. Kumbuka mwanafunzi ulisema enye ni umiliki, unatumia na nomino. Kwa hivyo alijitahidi si nomino, ni kitenzi. Kwa hivyo jibu ni mwenyewe, enyewe inatumika na kitenzi. Kwa hivyo jibu ni mwenyewe, mwanafunzi mwenyewe alijitahidi. Mfano wa tano na wa mwisho, kuku pengo waishio porini. Mwanafunzi, kuku hubaki hivyo hivyo katika umoja na wingi, kuku kuku. Kwa hivyo kitakacho kuambia jibu lako ni hapa kwa wa ni wengi. Ingekuwa ni mmoja ingekuwa a. Kwa hivyo ingekuwa aishio, sababu ni waishio ni hali ya wingi. Kwa hivyo unasema co na si sio co. Kwa hivyo kuku sio waishio porini, kuku ni ndege wa nyumbani. Mwanafunzi, kwa hivyo kufikia hapo, kuna maswali kumi hapa. Ningependa kwanza waandike matini ama notes, alafu mifano, alafu maswali pia uyanakili na ujaribu na uyajibu, alafu daftari lako utaliwasilisha pindi ukiwa tayari. Si lazima ifike Ijumaa, hata kesho ulete masaa ya asubuhi ama wakati wa asubuhi. Saa haina wingi, ni saa za asubuhi. Swali la kwanza, ama jaza pengo kwa kujibu sahihi. Kwa jibu sahihi, kiroboto aliyeniuma. Kwa hivyo kiroboto kina uhai ama ana uhai, ni katika hali ya umoja a. Kwa hivyo utachagua pale mapengo mawili hayo yako katika jozi. Jozi ni vitu viwili viwili. Swali la pili, nyoka pengo sumu ni weusi barani, ni wengi barani Afrika. Kwa hivyo nyoka wana uhai, kwa hivyo ningelia awa. Sumu ni nomino, kwa hivyo ni umilikaji. Alafu wengi ni hali ya wingi, kwa hivyo nyoka ubaki hivyo hivyo katika umoja na wingi. Kwa hivyo nimekukolezea hapo, nyoka, sumu na we, utaweza kupata jibu hapo. Swali la tatu, watoto pengo wamefika. Kwa hivyo wamefika, jibu lako ukiweka hapo, ile sentensi ilete maana. Kwa hivyo wote au wowote. Swali la nne, tuliwanunua kuku pengo. Kwa hivyo kuku ni ngeli ya awa, alafu wa inamaanisha wengi. Kwa hivyo naangalia wengine au nyingine. La tano, tulishambuliwa na chui pengo walikuwa msituni. Kwa hivyo walikuwa wa, kwa hivyo ni wengi. Kwa hivyo ambaye au ambao. Swali la sita, ng'ombe pengo amezaa ndama mkubwa. Kwa hivyo amezaa, kwa hivyo ni umoja, alafu ng'ombe ako na uhai. Kwa hivyo utaangalia yake au wake. Swali la saba, mitume hawa pengo waliomfuata. Kwa hivyo unakanusha sio ama sio. Kumbuka vile tumeona katika ngeli ya awa ukikanusha. Swali la nane, ndugu wasoma pengo ni werevu. Kwa hivyo wasomao, wasomapo, wasomaye, ilete maana na pia waangalie sarufi. Swali la tisa, nilinunua vifaranga pengo. Naangalia idadi kamili, vile tumesema
viwili, mbili, wawili. Alafu swali la kumi na la mwisho, mfugaji aliwafuga mbuzi pengo. Yupi, wapi, ama wepi. Kwa hivyo, mbuzi ni mbuzi katika moja na wingi, na wa litakuambia ni hali ya wingi. Kwa hivyo, na tumai umenifuata vizuri na umeelewa. Kama unatashwishwi, pia utawasiliana nasi kupitia mtandao au kiwasilia daftari lako, tutaweza kusuluhisha tashwishwi hizo. Kwa hivyo kufikia hapo, nakutakia kazi njema na hadi wakati mwingine, na kuaga kwaheri.